nani? Familia baba mama au mjomba fulani? Mgeni nani huyo? Mgeni nani? Mama yangu aliniambia kuwa uyaone sio magorofa, ni maisha. Maisha sasa hivi yamebadilika tofauti na zamani. Watu ni ngumu kuamini hauna hela ukijiweka smart. Unaamka hauna kitu. Na hamna wa kukuamini kukukopesha. Hapa niko peke yangu. Je, ningekuwa na mtoto? Friji inafaa kuwekwa matunda, maziwa, soda, hata bia. La kwangu sasa. Maji huchukua nafasi kubwa sana mwilini kuliko msosi. Wachawi, haijalishi unalala saa ngapi, iwe usiku au mchana, watakuja tu kukuharibia mipango yako, malengo yako katika maisha. Wao ndo furaha yao. TV. I like movies. Napokuwa nyumbani napenda sana kuangalia television. Vipindi tofauti tofauti vinavorushwa katika channel zilizomo. Na hii ndo faraja yangu kubwa napokuwa nyumbani. Lakini kila kitu hakikosi changamoto. Sijui roko, sijui ashachukua mume wao. Maisha kulingana na alivyo, naogopa sana wageni. Mgeni nani? Naitwa nani na mezaliwa na nani? Familia baba mama au mjomba fulani? Bado kidogo sana. Yaani kidogo nimenusurika hivi umekuja kunitoa polisi mwanao. Kali yako kumenuka. Yaani kumenuka. Kio unapotembea kutoroi askari, kio kutoroi askari. Yaani hata zile shughuli zetu tunazozifanya za kupanga nguo kwenye mameza hatufanyi. Hivi ninavyokuambia. Na kali yako kwenye kuna joto plus askari basi ni vagrant. Yaani kuna joto mpaka watu wanakanyaga maji ukitembea pacha pacha. Na sio maji ya mvua, jacho watu wanapofanya hivi. Yaani ile jacho watu wanakanyaga kama maji. Nikaona hapa sasa patakuwa soa hapa. Hapa cha msingi nitoke ni zangu wadogo. Ndio maana mimi nikachomoka pap kidogo kabla kwa nikaja zangu kwako hapa. Hapa nzuri. Nzuri kabisa. Eh, umepata nyumba nzuri blaza. Nani yaani nyumba kwanza nani kakutafutia hii? King Losa. Ah, jamaa kwa likonki sana. Ile mapalo muona pale kwanza muone ile ukumbi ilivyokubwa. Pale patakuwa na freezer pale.
panakuwa na fiza, panakuwa na matunda, panakuwa na makuku, manini, yani wageni kama sisi tukija hapa papa tunakuja na kupata kuku, nani kuna matunda, nini majuice, manini, majuice yenyewe yanakuwa baridi. Hii nyumba, nyumba kishua unajua. Tena nyumba hiyo nyumba kwa familia. Ya unavoka mwenyewe hapo na kama mchawi vile blaza. Yani nyumba ni konki. Kwa sababu mimi hapa nilipofika, yani wale nikafika jamani tamkuta huyu kweli. Tamkuta. Yani kwanza imekuwa bahati kukukuta. Maana najua kama unapotembea tembea blaza. Yani nimekuja hapa ni sizi kidogo. Hata kama nikiangalia TV hapa mpaka jioni na nini? Chana mpaka jioni. Muda fulani afu mimi nachomoka yani. Bro. Kuna ule msemo unasemaga mgeni njoo mwenyeji apone. Ah. Unamaanisha nini sasa blaza? Mimi sina kitu toka asubuhi sijala. Yaani nilivyokuona hapa nashukuru Mungu kama una 5000 au 10000 tupike msosi ndo tule. Unanivuruga sana dogo unajua. Yaani kuvuruga wewe maji ugali. Yaani mimi mwenyewe hapa nilivyo nakuona simi sijatia chochote mdomoni. Hapa nimeshuka hapa na 500 tu ndo ambayo imebakia. Na hiyo 500 nataka nifanye nauli usiku. Maneno ya blaza. Yaani kitu ambacho mimi nimekuja hapa nataka ndele msosi mchana, nipige msosi na usiku na hiyo usiku yenyewe kabla sijaondoka nataka nazimeme shilingi 20,000. Kwa sababu mimi nikiamka kesho bila shilingi 20,000 siwezi kufanya lolote. Ule msingi wangu wenyewe unakuwa napanga kwenye meza, askari wameshachukua. Mimi labda nikuchane tu bro. Mgeni kama una kitu, kama hauna kitu wewe sio mgeni. Nyumbani kwangu sio maskani. Basha magumu kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Zile tamaduni za ujama, mtindo wa maisha ya leo sio wa jana. Ile changu chako, chako changu, hakuna. Nyumbani kwangu kwako, kwako kwangu, hakuna. Amini usamini mambo yamebadilika sana. Tokenda kwa ndugu squeeze na ulizaka na itu nani na mezali wana nani. Familia baba mama amjomba fulani eh nani. Yaani bwana mdogo anaishi kwenye nyumba kubwa kama hii alafu anasema hana hela. Mimi kaka yako naondoka na njaa. Hili sio jambo la kuvutia macho. Hili sio jambo la kufumbia macho. Nitamwambia mama. Wewe huwezi kuniambia mimi eti mgeni aje sijui mpaka awe na kitu ndo mgeni. Ina maana mimi kama sina kitu sio mgeni sasa. Tamwambia mama, subiri tu. Narudi. Hebu nenda huko. Mkubwa mzima una hela ya kula. Je, mimi mdogo wako hela nitapata wapi? Kuja nyumba za watu tu bila taarifa unapanga ratiba za kula eti mchana usiku mpaka jioni ni kwa zima na shilingi 20,000. Mimi nafanya kazi wapi? Mshahara naupata wapi? Eti mgeni. Mgeni nani? Mgeni nani? Mgeni nani? Mgeni. Ambulingi ndi. Safi kabisa. Hey. Yaani umekuwa mteule tena baba, umerudi tena? Njoo baba tule story. Tunaambiwa uelewe. Kikoti. Naam. Kikoti. Naam. Karibu bwana, karibu bwana. Nashukuru sana ndugu yangu. Ah, nimekuja hapa kwa lengo zuri sana. Kutokana na mazingira yangu jinsi ninavyoendelea. Next time nimekuwa nikikutumia SMS, nimeona kimya. Na kwenye WhatsApp tumekuunga kwenye group. Kila nikitumia SMS naona ndugu yangu upo. Unasoma SMS lakini haujibu. Kwa nimekuja hapa nikafikiria utakuwa na matatizo.
Nijue kwamba ndugu yangu labda ana matatizo, nijue. Hamna, hapa niko mimi mwenyewe. Yaani hata kama matatizo angekuja ungemuona tu hapa. Lakini hamna matatizo yoyote. Matatizo ya kawaida, unajua sisi binadamu. Changamoto zinatokea hapa na pale. Sawa? Nimekuja hapa kuhusiana na swala langu la harusi. Mimi bwana kuhusiana kwenye grupu kule mambo yako ya harusi, michango na mikeka yote huwa naiona. Ila tu kichwa changu sasa hivi ni cha moto sana. Yaani ukienekea ndoo ya plastiki hivi kwa chini unasema hivi ni itwishe hivi natoboa. Wazungu wanaita isink. Kabisa nakwambia. Na kufuatilia kwangu sio kama sina nia ya kukulipa. Sio kukulipa, sio sina nia ya kutoa mchango. Nia ya kutoa mchango ni nao tena 100%. Ulisema hivi mchango bei gani? Mchango ni kuanzia 100,000. Laki moja. Unajua Pandu ameondoka hapa sasa hivi. Amekuja kuniazima shilingi 1,000,000, amesema mtaji wake mbayumba kidogo kule kali yako mambo yake ameza meza. Sasa kwa kukusaidia, kwa sababu yalitaka 500,000 mimi nikamuongezea, 500,000 ikawa 1,000,000. Nampigia simu mfate, mwambie akupe 100,000. Kwenye hiyo 100,000 nafikiri na yeye atakuongezea 100,000 zitakuwa 200,000. Kwa hiyo utaendelea kupata mchango mwingi kwenye shughuli yako bwana Kikoti. Sasa Mavula, mbona unanipa mtihani mgumu sana? Mimi nampigia simu. Yaani wewe ukifika pale unakuta hela ishatengwa namna hiyo unapokea tu. Kama unampigia sawa. Basi mimi nishukuru sana. Ndio. Na kwenye grupu wewe ndio unakuwa wa kwanza kwa sababu wewe ndio umetoa mchango mkubwa sana kuzidi watu wote. Haina shida. Na kuposti leo leo. Leo leo. Nijione kwenye mkeka bwana. Hamna shida ndugu yangu. Haya baba. Basi baadaye. Haya haina shida. Ndio nampigia na mimi hapa. Haya. Ukitoka sindika tu huo mlango hapo. Haya. Usindike tu baba. Yaani ukifika pale unaikuta hela tu mkononi kwake. Sasa. Sasa muone sasa binadamu jinsi tulivyo. Tuna kawaida moja. Yule bwana Pandu nimemwambia sina kitu, kaondoka atamind. Huyo binadamu wa pili naye anaondoka na nimemuongopea naye atamind. Sasa lipi jema?